Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera imewafikisha mahakamani wafanyabiashara watano na kuwafungulia mashtaka 9 ya uhujumu uchumi, ikiwemo kukwepa kulipa kodi kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 10 na kutengeneza pombe kali bila kuwa na leseni. Washtakiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya Bukoba, Janet Masesa, na kusomewa mashtaka yanayowakabili ambayo waliyatenda kipindi cha mwezi Desemba mwaka 2024 hadi Februari mwaka 2025. Kesi ya kwanza ni kesi namba 7238 ya mwaka 2025 inayowakabili washtakiwa wanne ambao ni Mwesige Leopard, Nelius Kaizilege, Juliet Ishengoma na Harriet Gervas waliosababisha mamlaka ya mapato Tanzania hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10. Katika kesi hii inayoongelea ya kwanza kuna jumla ya makosa 9. Na katika kosa la kwanza ni kosa ambalo linawajumuisha washtakiwa wote kwa pamoja, ambao kwa pamoja wameshtakiwa kwa kukutwa na bidhaa ambazo zinalipiwa ushuru wa bidhaa na ambazo zilikuwa hazijasamehewa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni kanuni za sheria ambayo ina regulate ulipaji wa ushuru wa bidhaa ya mwaka 2018 ambayo ni Electronic Tax Stamps Regulations. Na katika kosa la pili, mshtakiwa wa kwanza na wa pili wameshtakiwa kwa kosa la kutengeneza bidhaa ambazo zinalipiwa ushuru bila ya kuwa na leseni. Hilo kosa linahusisha mshtakiwa wa kwanza pamoja na wa pili. Katika kosa la tatu, wameshtakiwa kwa kushindwa kuwasilisha maombi au kufanya tamko la eneo wanalofanyia uzalishaji pamoja na vifaa vinavyofanya uzalishaji na eneo la utunzaji. Shtaka hili linahusisha washtakiwa watatu ambao ni mshtakiwa wa kwanza, wa pili na wa tatu. Katika shtaka la 4 ni kushindwa kuwasilisha marejesho ya ushuru wa bidhaa au failure to submit excusable duty return kama sheria inavyotaka, kwamba unapotengeneza una wajibu wa kuwasilisha return kwa kila kipindi ambacho sheria imetaja. Sasa washtakiwa wa kwanza na wa pili ndio wanashtakiwa kwa kosa hilo. Na katika kosa jingine, kosa la 5 ni inahusika na ni kosa la kushindwa kutunza kumbukumbu au register ya stamps, kwamba walishindwa kutunza stamp kwa ajili ya ambazo zilipaswa kubandikwa kwenye bidhaa walizozalisha. Katika kosa la 6 ni kushindwa kubandika zile stamp za ushuru wa kielektroniki kama sheria inavyoelekeza, na kosa hilo linamhusisha ni mshtakiwa wa kwanza pamoja na wa pili. Kosa la 7 ni kushindwa kulipa kodi ambayo ni kiasi cha kutokana na pombe waliozalisha ni jumla ya kiasi cha shilingi milioni 10,587,447. Na katika kosa la 8 anashtakiwa mshtakiwa wa pili ambalo ni la kusaidia ukwepaji kodi kwa mshtakiwa wa kwanza. Na katika kosa la mwisho ambalo linamhusisha mshtakiwa wa kwanza na wa pili ni kuisababishia hasara serikali, na katika kesi hii ni Mamlaka ya Mapato Tanzania kiasi cha shilingi milioni 10,587,447. Hiyo ni katika kesi ya kwanza ambayo ina washtakiwa 4. Kesi ya pili ni namba 7243 ya mwaka 2025 inayomkabili mshtakiwa mmoja Mlokozi Egbert miaka 39 anayekabiliwa na mashtaka 8 ambapo alisababishia hasara mamlaka ya TRA zaidi ya shilingi milioni 1. Katika kesi ya pili ni makosa ni yale yale, isipokuwa kwa sababu nature ya kesi hizi wanafanana katika makosa, isipokuwa katika kosa la 9 ambalo huyu hana la kusaidia ukwepaji kodi, maana yake yeye ana jumla ya makosa 8. Hata hivyo, washtakiwa wote wamekana mashtaka hayo na kupata dhamana baada ya kutimiza vigezo. Kwa upande wa jamhuri, kesi hiyo inasimamiwa na mawakili wa serikali ambao ni Judith Mwakyusa, Gloria Rugeye na Alex Giliago, huku kwa upande wa utetezi
ni wakili Projestus Mlokozi na Frank Kaloli. Kesi ya kwanza inayowakabili washtakiwa wanne itaendelea tena Aprili 8, huku kesi ya pili itaendelea tena Aprili 2 mwaka huu. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkazi mfawidhi, mahakama ya Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.